Nene shaibuliwa shule. Mpaka ukaona hao watu wamebakisha hivi. Waniue. Hapo ni mimi nilikuwa nilikuwa wale wenye hawa stand a chance. Bottom of the food chain. Mabulizo wangu wote. Nikiwa form one first term. Walikuwa wanakaa venye kila mchingu anakaa Jackie Chan, wanafanana. I was the shortest guy, the smallest in fact, in whatever category ungeingia kwa hiyo shule. Kila time nikienda kuripoti msee kwa teacher on duty, nilikuwa naenda nilikuwa wale wa kusemana. Mi hakuna cha sijui tash, sijui snitch, sijui nini. Ai, mi sitangoja mnitoe figo. Niliwahi enda hata kusema mse kwa bro yangu. Juni mkubwa. Ataniulizia. Tulinyoroshwa na yeye. I remember hata kuna mahali tulipigana na yeye kwa hiyo muuliziano. Tulikuwa bullied hadi tukaambiwa simpigane. Mpige kofi. Mpige. Brangu wako anataka kuniona karibu miezi tatu na tuko shule moja. Visiting karibu aseme anataka kuvisitiwa next Saturday. Wewe hata deski wangu msee. Nilikuwa naenda kwa loka. Haki deski ti nini? Nyamaza form one. Kama kimenitoa cobweb. Kulikuwa kunoma. I remember this one time. Nilienda kureport one of my bullies kwa discipline master. Jamaa akasuspendiwa. It turned out huyo jamaa hakuwa amewahi niona mahali kwa hiyo shule. It was a mistaken identity. My bad. Lakini walipata ndoo ya kukamua kwa chini ya kitanda yake ikiwa na maziwa na kibuyu ya mala. In fact room ya huyo jamaa ilikuwa inanuka cattle dip. Sijui kama alikuwa analeta ng'ombe za shule huko hivi ndani ama ni zile gambuti zilipatikana chini ya kitanda zilikuwa hadi na mafia ng'ombe. this guy was the reason we were living on bread alone. Guilty as charged. Kama venye Uhuru alisema, no economic crime will go unpunished. Now, my real bully, this was a guy to reckon with. Now, listen, because this is a true story. Jamaa alininyonganga na shulesi, tukiwa kwa kanisa. Tukiwa tumeketi hapo hivi kwa kwaya. Jamaa alitoa shulesi, kani hang nayo. Tukiwa katikati ya maombi, I remember very well, tulikuwa katikati ya akafa, akazikwa. Nilienda kama nimeenda. I remember when my motor lights zilikuwa zinazima, nilikuwa nafikiria nitaweza kurudi na siku tatu. Jamaa alikuwa amefanya hivi juu nilikuwa nimemuita kitu. Sikuwa tu nimemuita jinga wewe. Sikuwa najua form 3 ndiye anakujanga namba last. Ningejulia wapi na sijai mark mitihani zao.
nijue jamaa ni dongo modhi. Nakumbuka wakati mahali niliamkia nilikuwa nimechanganyikiwa. Sikuwa najua niko wapi. Nilifungua macho nikapata tumeangaliana na priest hivi. Akiwa amevaa zile nguo zao za white za misa. For a moment hapo nilifikiria ni Simon Peter kwa gate. Naenda kunionyesha petu pazuri. Nimeshapafika. Ninayo hamu kwa kuishi kwenye nyumba yangu ya dhahabu. Ndio najua hiyo singekaa for long. Hii damu ya ukikuyu na kuuza uza kila kitu, najua saa hii yangu ningekuwa nishapiga bei.